Halo. Godson jawabu. Ndio ndio wa Yemen. Sio Godson jawabu. Tafadhali nisaidie na namba ya DJ Mo. Nataka nipatie advice fulani kwa sababu jioni niko na meeting nyingine kubwa. Tafadhali, najua uwezi kosa. Nisaidie tu please. Azii. Wewe unakuanga na nuksi, sikupei namba. Ah. Please tu. Yana nikatia simu. Oya DP. Ukiwa prisoni nani atakuja mweka gerezani wa kwanza? Ina Atwoli na wengine wa matusi mingi. Na akili kidogo. Shazi sana. Guy, tuache siasa bwana. I don't know why you are thinking like that. I am a system in myself. Atwoli, na nani unaona anaweza kuwa president mwaka huu? Israel Amolo Odinga. Yes. Alafu deputy president atakuwa nani? Mtu Francis Atwoli. Na wengine? Wengine wote ni punda. Wa? Alafu Nganga, kuna chakula moto yenye naweza kula? Iko my friend iko. Wewe duete ile, singoje. Unaniambia kama nani? Ninakwambia kama mtume. Na hakuna mtu atakwambia hivyo sababu watu wote wanaogopa. Na wakiniambia, wakikwambia hivi utakata maji. Wacha kunisoma bwana. Kwani mimi ni mlevi? You have to calm down. No matter who you are. Wacha niende kwa mama pima nikate maji sasa. Nenda. Chini utaenda na kama hutaenda utapelekwa.